have a man, a proper man. Na kumkokishini ukiniambia, si utafute mtu wa maana, nini unafanya na kinyasha na kubeba ujinga. Sasa Kenya ajui, jina Kenya ajui, iko na kitu na wanawake wako na pesa. Kinaona Kamejo, Kamejo aliachana na bibi yake. Hmm? Na alikufaga bila bibi. Unaona mimi nilifukuza bibi yangu. Endelea kumumwagia mapesa, endelea kumupee ndio tuishi maisha mazuri. Ndio niwezali hata nikikuja hapa ninakaa kwa hii mesa, sio ninapiga magoti kwa mshaga, ninapiga magoti kwa kapiro na kakape tiga smoothie. Mali ni ya brother yangu. Ajai kuambia hii sigari yake peke yake, ni nini mbaya na wewe? Wewe unataka kugawa mali ya brother yangu na bado hajaenda. We bought together. Nina, unajua ni mambo ni mingi, ni na travo. Ora travo tiga mwana wako adifitari. Natuke shonoka.